Socorro! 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 Mami ni tena. Sinisha fanya kazi liko nataka ama ni. Nani maani unasikiliza hapo? Socorro! Oh, hii. Yeni gospel song imeimbwa na Willy Poze. Nini mama, misi ni ngoma ya Bahati ya Mdaga tena. Sanko kingine basi. We, sifanya nikuje hapo. Sokoro usiki nikuje. Sawa, acha nike basi kwenye majuu yangu. Hey, kwanza anafanya sizi breathe, I can't breathe. Duty yangu mabahati, so mkikula pesa yake.